أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ndugu zangu ni waumini wanafunzi wa ahkam za Kiislamu tunaendelea na somo letu la ahkam kikiwa hiki ni kikao cha tatu katika somo la kwanza. Bado tunaendelea na somo la kwanza. Na tulifikia mahala ambapo katika hili somo tunazungumzia kuhusu mustalahat au kwa ibara nyingine istilahat au kwa Kiingereza neno terminologies. Terminology yani matamshi ambayo maneno ambayo yanatumika kwa maana mahsusi katika kila elimu yanaitwa istilahat au yanaitwa terminologies. Sasa katika elimu hii ya ahkam tumeelezea neno la kwanza tukasema maana ijtihad ni nini na tukasema kwamba kuna jina lingine ambalo linatumika na hilo jina tulisema ni istimbat yani neno maana yake ni kuchambua na kuzitoa hukumu za Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwenye kitabu Qur'ani na nini na hadithi tukufu za maasumin alayhimu salam. Hii ni mtu ambaye amesoma mpaka amefikia martaba au daraja ya ijtihad. Kama vile tunasema mtu amesoma mpaka amekuwa profesa. Hii au amepata PhD. Sasa hii ni daraja katika masomo ya kidini. Mtu daraja ya juu kabisa ndio aweze kuwa anaweza kutoa fatwa, anaweza kutoa hukumu ya Mwenyezi Mungu kutoka kwenye kitabu chake. Huyu anaitwa nini? Anafanya nini? Kitendo cha ijtihad. Amefikia daraja ya ijtihad. Tukienda ya pili ni au nikielezea pia ijtihad, yule ambaye amefikia daraja hiyo anaitwa mujtahid. Mujtahid ndio amefikia daraja hiyo. Na kile kitendo kinaitwa ijtihad au marhala ile inaitwa ijtihad. Ya pili ambayo ndio tunaanzia leo tunazungumzia ni taklid. Ni taklid ni nini? Tulielezea katika kikao cha kwanza ya kwamba taklid ni mtu ambaye ni wa kawaida, ambaye hajafikia daraja za ijtihad. Hana elimu ya juu, hana utaalamu katika fiqhi, katika ahkam. Akawa anafata zile fatwa ambazo anazitoa mujtahid. Baada ya mujtahid kufanya uchambuzi wake na kujua kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu ni hivi, basi yeye huyu anayemfata anatakikana kuchagua mmoja katika wajuzi na wataalamu akamfanya kwamba yeye ndio mujtahid wake. Na akawa anamfuata katika fatwa zile anazotoa. Huyu anaitwa mukallid na anafanya kitendo cha taklid. Taklid yani kufuata fatwa na hukumu alizotoa mujtahid ambaye ni tumeelezea ni mwenye kufanya nini? Kikazi ya kitendo cha kuchambua. Na jambo la tatu, istilahi ya tatu ni neno marji taklid. Marji taklid ni huyo ambaye amefikia daraja ya ijtihad. Amesoma mpaka kahitimu na kupewa daraja inayoita ijtihad. Baada ya kufikia pale, yeye akawa ametoa, amefanya uchambuzi wake na kutoa kitabu. Na kitabu akakiandika ambacho kinabeba hukumu za Mwenyezi Mungu zinazohusiana na swala, na saumu, na zaka, na khumsi, na mengineo. Yeye akatoa kitabu. Hiki kitabu kimebeba maoni yake ya kielimu ambayo yanaitwa fatwa. Na hizi ndio hukumu za Mwenyezi Mungu kwa mtizamo na ufahamu wa huyu mujtahid. Wewe kama mtu ambaye tulisema ni mukallid, unafuata fatwa hizi na unatekeleza. Huyu ambaye amesoma mpaka amefikia ijtihad
Alafu kisha akatoa kitabu ili watu wakifuate kitabu kile, anaitwa marje taklid. Yani marje, yani ni regeleo. Yani tunamfuata, tunamregelea kutaka kujua katika mambo ya nini ya kifikhi na katika ahkamu. Marje, yani ni reference yetu, ni tegemeo letu, na ni tunamregelea yeye katika nini? Katika zile hukumu za Mwenyezi Mungu, katika anapokuwa ameziandika. Yeye anaitwa marje taklid. Sasa wako wengi, na mtu ambaye ni mukallid, ambaye tulisema mukallid ni yule ambaye anamfuata, yeye anatakikana kumchagua katika waliopo katika maulama na mujtahid ambao ni marje, anatakikana kumchagua yule ambaye ni mjuzi zaidi kuliko wote. Huyo mjuzi zaidi tunasema a'lam. A'lam yani ni mjuzi zaidi. Sasa huyo ambaye ni mjuzi zaidi kuliko wengine, wewe unatakikana kumchagua na kumfuata huyo ili uweze kutekeleza mambo yale anatakikana unatakikana kutekeleza. Jambo jingine katika mustalahat, terminology zile ambazo tunazungumzia ni neno fatwa. Hapo nimezungumza nikaitajataja neno hili nimelitaja, lakini narudia sasa kama nini? Kama namba ya nne, jambo la nne, fatwa ni nini? Ni hukumu katika kila masala ambayo ni wajibu mukallidina kutekeleza. Yani mujtahid anapotoa, amefanya uchambuzi wake katika masala fulani, katika jambo fulani, anafikia natija, anasema ya kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu ni hii. Hiyo hukumu ndio inaitwa nini ambayo ameitoa, ndio inaitwa fatwa. Kwa hivyo fatwa za mujtahid ndizo zimeandikwa kwenye kitabu ambacho amekikusanya, kinaitwa kitabu chenyewe ambacho mujtahid anaandika, kinaitwa risala amalia. Risala amalia yani ni risala, kitabu ambacho kinahusiana na matendo ambayo mtu anatakikana kuyatekeleza. Kimekusanya fatwa za mujtahid. Jambo la tano ni taklif. Nini maana ya taklif? Taklif ni neno ambalo linatokana na aya ya Qur'ani inasema la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Yaani haikalifishi nafsi, yani haibebeshi nafsi kitu uzito zaidi ya uwezo wake. Sasa taklif ni kama kilugha tunasema ni uzito. Sheria hizi zimepatiwa jina ya uzito. Zimepatiwa jina la taklif. Sisi tunapoamrishwa tutekeleze kuswali, kufunga, ni kama tumebebeshwa mzigo, tumebebeshwa uzito fulani. Huu uzito ambao tumebebeshwa au mzigo ambao tumebebeshwa ni uzito au mzigo wa sheria. Sasa lakini Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu atubebeshi zaidi ya uwezo wetu. Tuna uwezo, lakini sisi wenyewe tunaona ni uzito. Sasa neno hili ndilo linatumika kwa sheria, unaitwa taklif. Sasa sheria zote ambazo tumeamrishwa kuzitekeleza zinaitwa taklif. Sasa na sisi kwa tukirudi kwa maana ya neno la tano, la sita ambazo tunalielezea, ni kwamba sisi tunaitwa mukallaf. Mukallaf ni mtu ambaye amekalifishwa, yani amebebeshwa sheria na Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote ambaye amefikisha umri wa kubalehe, akishafikira afikia umri wa kubalehe, anawajibika kutekeleza baadhi ya mambo. Anatakikana kuswali. Mtu kabla ya kubalehe sio wajibu kwake kuswali, baada ya kubalehe ni wajibu kuswali, kufunga na kutoa zaka na mengineo. Lakini kufunga kwenye nini hii wakati haitoshelezi, sio tu kuwa na nini kubalehe, bali pia kuna sharti nyingine zitimie. Miongoni mwa hizo sharti ni kwamba yeye awe pia ana akili timamu. Kwa hivyo mtu ambaye amebalehe
na mtu ambaye ametimiza ana akili timamu na baadhi ya masharti mengine anakuwa ni mukallaf. Anakuwa ni mukallaf, yani ni mtu anabebeshwa sheria, anatakikana kuzitekeleza. Na hizo sheria ambazo anatakana kuzitekeleza zinaitwa taklif. Taklif, kwa nini zinaitwa taklif pia? Ni kwa sababu ya kuwa ni binadamu anaziona ni nzito kwake, ni kama amebebeshwa mzigo. Fika umri huo, akili yake imetimia na anaweza kujua kizuri na kibaya, wakati huo inakuwa ni wajibu kwake kutekeleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka amtekeleze. Taklifu zake anatakikana kuzitekeleza. Sasa huyu mtoto wa kiume anapofika miaka ngapi ndio anakuwa mebalehe? Anapofika miaka 15, mtoto wa kiume yeye anawajibika kuanza kutekeleza kuswali, kufunga na mengineo yote ambayo ni wajibu kwa mtu mzima, anatakikana kutekeleza. Lakini mtoto wa kike yeye anabalehe haraka zaidi, na miaka ile anayofikia ni miaka 9. Mtoto wa kike anapofika tu miaka 9, basi anawajibika kuanza kuswali, kuvaa hijabu na kuepukana nini na mambo ya haramu yote, na pia kuswali kama mtu mzima. Yaani wakati huo anahesabika kisheria yeye ni mtu mzima. Kama vile tunavyosema katika inchi, mtoto mtu anapopewa kitambulisho wanasema sasa sheria zake, sheria sasa za inchi au kanuni za inchi sasa zinamuelekea. Yeye anahukumiwa kama mtu mzima. Miaka mingapi? Miaka 18 katika inchi, ndio inchi zinaweka, inchi nyingi zinaweka miaka 15 kuwa yeye hiyo ndio miaka ya kwamba amekuwa mtu mzima, ndio amebalehe kisheria. Lakini kulingana 18, anapofika 18 ndio anakuwa amefikia kikanuni, yani katika inchi ya kwamba amekuwa mtu mzima. Lakini kulingana na sheria, mbele ya sheria za Kiislamu, yeye anakuwa amefikia umri huu anapokuwa amefika miaka 15 kwa mwanaume na mwanamume mke miaka 9. Sasa swali ni hili, ikiwa mtu alikuwa hajui ni tarehe ngapi yeye alizaliwa ndio aweze kuhesabu miaka yake, atajuaje? Na kabla sijajibu swali hili, ni kwamba hii miaka tunayoisema si miaka kufatana na jua linavyozunguka, ni kufatana na mwezi unavyozunguka. Yaani miaka ya Kiislamu, miaka ya Kiarabu. Tunaposema miaka 15 hijiria na miaka 9 kihijiria, sio miladia. Hiyo ndio tunakusudia. Na kawaida miaka ya miladia na hijiria inatofautiana kwa siku 11. Kwa hivyo mtoto anapokuwa ana, yani kwa kuangalia miaka hii ya kihijiria, hijiria inapungua miaka ya miladia kwa siku 11, ili ndio uweze kujua. Sasa ikiwa mtoto, sasa tunajibu swali hili, ikiwa mtoto hatujui mwaka wake, tulipoteza tarehe ya kuzaliwa kwake, tutajuaje yeye amebalehe? Sheria inatuambia kwamba njia ya kuweza kujua kwamba huyo amebalehe ni kufanya nini? Ni kwa kuangalia hali zake za kimaumbile. Msichana anapopatwa na hedhi, akianza kupatwa na hedhi, yani ile hali ya kupatwa na damu kila mwezi, wakati huo inapoanza tayari atakuwa amebalehe, ikiwa hatuangalii kwa miaka. Ndio kuna wengine uchelewa labda kidogo kupata hedhi, haina shida, tunafuata hiyo. Ikiwa hatuna tarehe zake za kuzaliwa, basi tutafuata hiyo ya kupatwa na hedhi, na hata kama atakuwa amefikisha miaka 15 au miaka 10, hamna tatizo. Yaani kikawaida, kikweli ya kwamba labda alikuwa sisi ndio tumepoteza tarehe, lakini tayari yeye ni miaka 15 kikweli, lakini kwa damu amepatwa na hedhi,
katika mwaka 15 hamna tatizo, mwaka 10 hamna tatizo. Hicho ndio kipimo cha kiwiliwili. Ya pili kwa mtoto wa kike, wa kiume, ikiwa hatujui miaka yake, basi tunaangalia mabadiliko ya kiwiliwili, nayo ni nini? Anapoanza kupatwa na manii, anapopatwa na manii na kupatwa na nywele, nywele ambazo nywele hizi katika kinena au kiungo cha chake cha kiume, sehemu hizi anapopatwa nazo na nywele, hii ni dalili ya kuonyesha ametumiza balehe, na wakati huo anakuwa amewajibika kutekeleza mambo yale ya wajibu. Kwa hivyo hii ndio ya ambayo tumemalizia kwa leo. Nikielezea tu moja nyingine nisisahau, ili tukiingia tuingie kwenye maudhui nyingine, ni kwamba neno adala au uadilifu. Ili neno kwenye sheria ya Kiislamu ni kwamba mtu nina maana mbili. Kuna maana ambayo inatumika kwa lugha kwa kikawaida katika mambo ya kiakida. Mwadilifu ni mtu ambaye anafanya uadilifu, yani ni justice kwa Kiingereza. Lakini kwa upande wa lugha ya kifikhi, unaposikia kwamba sharti la mujtahid lazima awe mwadilifu, ni kwamba mwadilifu ni mtu ambaye hafanyi madhambi makubwa kamwe. Anajiepusha kabisa na madhambi madogo, huenda akateleza, lakini akiteleza anatubu haraka. Huyo ndio anaitwa mwadilifu. Kwa hivyo mtu ambaye sio fasiki, fasiki ni yule ambaye anatenda madhambi bila kujali, lakini mtu ambaye ni mwadilifu ni kwamba anajiepusha na madhambi makubwa na madogo vile vile. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masomo ya ahkam sehemu ya tatu. Istilahat za kifikhi, terminologies. Neno la kwanza, ijtihad. Neno la pili, istimbat. Taklid. Taklid ni kufuata mtu mwingine ambaye ni mujtahid, mwenye elimu. Neno la tatu ni mukallid. Mukallid ni yule ambaye kwamba anamfuata mwenye elimu. Neno la nne ni marji' taklid. Marji' taklid ni yule ambaye kwamba ana elimu na ana uwezo wa kuweza kuzitunga sheria za Kiislamu na kuweza kufuatwa na asiyezijua sheria za Kiislamu. Fatwa. Neno lingine katika terminologies za kifikhi ni fatwa. Fatwa ni hukumu ambayo kwamba inatolewa na mujtahid katika kila masala ambayo ni wajibu kwa mukallid kuyafuata. Terminology nyingine ni taklif. Taklif ni kwa vitendo, yani vitendo vya mwanadamu ambavyo anapaswa kuvitenda. Mukallaf, neno lingine katika terminologies ni mukallaf. Mukallaf ni mwanadamu. Neno lingine vile vile bulugh. Bulugh ina maana ya umri ambao kwamba anakuwa ameufikia mwanadamu na anapaswa kuzifuata sheria za Kiislamu baada ya kufikia umri ule, ambao unafahamika kwa almaarufu kama umri wa kubalighi. Kijana anapokuwa ni mdogo anakuwa sio mukallaf, anakuwa halazimiki kufanya vitendo vya kisheria kama vile kuswali, funga na matendo mengineyo. Umri wa kubalighi kwa mtoto wa kiume ni miaka 15 na kwa mtoto wa kike ni miaka 9. Njia nyingine ya kuweza kujua umri wa kubalighi au kuweza kufahamu kwamba kijana au binti amefikia umri wa kubalighi ni pale mtoto wa kiume anapopatwa na hali ya kuyaona manii au mbegu za kiume, na kwa mtoto wa kike ni pale anapoanza kuziona damu zake za hedhi. Katika terminology nyinginezo za fikhi ni kama vile adala au
adala, au kwa Kiswahili uadilifu. Uadilifu ni mtu ambaye kwamba hafanyi madhambi, hamkosei Mwenyezi Mungu. Na madhambi yanayokusudiwa ni yale madhambi makubwa.